Sehemu ya tano katika adabu al-Islam fi istikhdam wasail al-i'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah al-Quddus as-salam dhil jalal wal-ikram. Qallib al-layali wal-ayyam. Salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khair al-anam al-qail. والذي نفسي بيده لا تدخل الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد نشكر الله سبحانه وتعالى نتمنى أتجعل من أهل من الشاكرين na tujalin katika hao qalilu min ibadi ya shakur amin ya rabbal alamin. Sehemu ya tano kukamilisha sehemu ya nne ambayo tumezungumza kuhusu salamu, na hapa namalizia kwa fadhila kisha kugusia hukumu za wenye kutoa salamu kwa harufu ama wenye kutoa salamu bila kujibiwa. Lakini kwanza tuangalie Mtume Muhammad SAW anatuambia nini kuhusu salamu na umuhimu wake, na salamu inafanya kitu gani baina yetu tukiwa na salamu. Mtume sema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamutoweza kuingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamutoweza kuamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, Mtume atupatia uslub min asalibi da'wa, uslub jadhab, uslub wa kuvutia. Sema, je, nisiwajulishe katika kitu ambacho kwamba mkikifanya mtapendana? Kana kwamba Mtume SAW aishiria kwa yeye ataka sisi tupendane, sisi tushikamane, sisi tuwe kitu kimoja. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwajulishe juu ya kitu ambacho kwamba mkikifanya kitu hicho mtapendana? Afshu salama bainakum, yenezeni amani baina yenu. Na ndio hapa ukiangalia ufasaha wa Mtume wa hali ya juu na ijazi ya maneno, maana maneno mafupi lakini yana maana makubwa sana. Mtume hapa hakutumia neno la alqu salam, alisema hakusema toweni salamu au semeni salamu, amesema nini? Amesema afshu salam, yenezeni amani, si kwa neno, kwa maneno peke yake, bali kwa vitendo, kwa hali na kwa maneno na kwa maandishi na kwa kila aina ya kueneza amani. Kufahamisha, salamu si maneno peke yake, maana kuna watu ambao kama tulivyozungumza hutoa salamu lakini ikawa baada ya salamu ni vita, ni maneno mabaya, ni matukano, nasalullah alafiyat wa salama. Hapo huwa hajatengeneza amani, hajatoa salamu. Mtume sema afshu salama bainakum, yenezeni amani kwa kuangalia, kwa kusikia, kwa kusema, kwa vitendo, kwa kutuma watu kusimamisha vita, kwa kufanya sulh. Zote hizo ni afshu salama bainakum. Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wenye kueneza amani. Naam, hukumu ya mwenye kutoa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu katika kupitia mfano Facebook ama kupitia WhatsApp, halafu yule mtu asimjibu, hukumu yake nini? Je, ni lazima amjibu ama si lazima? Wanazoona tuambia yule mwenye kusalimiwa kama kwa sauti ama kama kwa maandishi. Mwingine anasema ni lazima ujibu kama ulivyosalimiwa. Manake Mwenyezi Mungu atuambia wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, kwa namna yoyote. Haikuja ati akitoa salamu kwa sauti na wewe utoe salamu kwa sauti, la, imekuja ukisalimiwa wewe na wewe fakujibu kama zaidi ulivyosalimiwa ama ujibu kama ulivyosalimiwa. Wengine wakisema la,
Ukitoa salamu kwa kuandika au ukitoa salamu kwa sauti ukapitisha ni message ikamfikia ule mtu yule aliofikishia message na ikamfikia kwake yeye, wajibu wake ni kujibu salamu pale alipo yeye, ndio wajibu. Lakini vizuri kuandika salamu kwa kujibu, na ni vizuri kutoa salamu kwa sauti, kujibu salamu kwa sauti. Lakini lau kama hakufanya hivyo akajibu tu, itakuwa ameondoa ile faradhi, hajapata madhambi. Lakini kama hakujibu ataingia katika makosa. Japokuwa na wengine wamesema hii salamu katika WhatsApp ni kama kubisha hodi, ni kama kumjulisha mwenzako kwa mimi niko online, ama atakujua wewe nawe uko katika online, badili kukuambia hey ama hello ama hi. Hakutumia alfadhi hizo, ametumia ASW ama assalamu alaikum. Kwa hiyo ni kama akushtua. Wengine wamesema kuwa hiyo si salamu mu'tabar, lakini hiyo sio kauli ya kutegemewa. Kauli ya kutegemewa, madamu mtu ameandika assalamu alaikum, wafaa kumjibu. Isipokuwa tu sio lazima wewe umjibu kwa kuandika ama umjibu kwa sauti. Kwa hiyo yoyote atakayeona kwa salamu yake haikujibiwa kwa sauti ama haikuandikwa, asione kuwa yeye amedharauliwa, ama asione kuwa yeye huyu mtu alipo kama hakumjibu amepata madhambi. La, pengine amejibu kwa sauti peke yake, wewe hujui, na hapo takuwa ashatekeleza faradhi. Lakini ni vizuri umjibu kwa sauti, ni vizuri umjibu kuandikia, kama ilivyokuwa kwa lao ingilikuwa wewe ndio umetuma salamu kama ile, ungependa na wewe vile vile ujibiwe kwa salamu hiyo. Vile vile kuna masala ya kuandika salamu kwa harufu tatu, manake shortcut ya salamu nzima, manake assalam almukhtasar, yani kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ASW. Je, hukumu yake ni nini? Na mwenye kujibu naye lazima ajibu ama si lazima? Hapa kuna vitu viwili. Kwanza kuna swala ya kwa yafaa kufanywa hivyo, halafu na ikiwa yafaa, ina maana yule mwenye kujibu na lazima ajibu. Wanazuoni watuambia haifai, kwa sababu ni tumefupisha salamu ya Mwenyezi Mungu na ni makosa, na wengine wanasema ni kama istihza. Kwa hiyo ni wajibu ukitoa salamu utoe salamu yote, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, usiandike ASW. Hii ni rai ya wanazuoni. Wengine wanasema la, hizi ni rumuz, ni ramzi ya kuonesha kuwa mimi nakusudia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kama vile mara nyingine huandikwa pia katika vitabu, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badili kuandika sallallahu alaihi wasallam andiko s, yaandiko sad peke yake. Japokuwa wengine wakasema hiyo ni makruhu, wanazuona watuambia hilo ni makruhu. Na ikiwa mtu akusudia kukata swala ya mtume itakuwa ni haramu, ikiwa ana nia istihzai. Lakini bila shaka sisi hatuna istihzai wala nia kukata, isipokuwa mara nyingine huwa mtu yuko katika meeting na hawezi kuandika, pengine andika harufu mbili tatu tu, au pengine atakosa kuandika zote. Sasa wengine wanasema afadhali usiandike, lakini wengine wanasema la, madamu ni ramzi na ni ishara kumfahamisha mtu, basi haina neno. Isipokuwa yule mwenye kujibu sasa huwa si lazima, kwa sababu ile si salamu kamili. Ipokuwa wengine wametoa istimbatu katika kaulihi ta'ala, walipoingia katika legeni wa Ibrahim, إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام, يعني هذه السلام لكن أصليك السلام عليكم, وهي اللي كوجا شورت كات. وهي مسألة كما هاي لمسألة بكم فيلي فيلي يتكا يانغاليو يسانا نا نفزوري انتو اوي كتك احتياط تكو جيبو سلامو اتو كتك مكوسا اما اتو كتك شبها اما اتو كتك خلاف. نسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فاتبعوا أحسنه, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.